hii serikali kama mnaunda na Uhuru, wewe unachukua mkate nusu na Uhuru anachukua nusu yake, alafu unaitisha mkate mwingine utatolewa wapi? Mimi nilistaafu kwa siasa na sina haja na kiti, lakini lazima tuambiane ukweli, kwa sababu sisi hatuna MOU na mtu ateni, lazima tutamsapoti kweli kweli tu. Kama walisikizana hiyo na Uhuru, hiyo ni hao.